Habari zako mwana? Nzuri. Umeshinda kwa aje? Nimeshinda. Na mmeshinda aje mtoto wangu amenyamaza? Nimekula hapo kweli mama? Kuja mama, nimekupa yako kitu nzuri. Sisi kwa nyumba. Wajako tutatulia hapa hivi. Sawa, sasa unaleta kwa kitu. Asandiko mama. Hey, nakupendanga. Nakupendanga sana baba. Oh mama. Yako hapa mama yangu. Toi match, toi comme là. Eh, j'ai dit, eh, yango, on a une penda quoi qui. Eh. Ça c'est quoi le truc, quoi le match. Quoi le truc, quoi quoi le match. Imagine, on va faire quoi, on va kununulia. Hivi ni kupa yako, yako vile yako. Unajua amenionyesha ati nikienda Nairobi. Lazima tutakuwa kwa nani. Sasa hiyo utashiwa mtu anakupigia. Si una vijana, kwani wewe ujui? Hebu piki yako hata uni kijana yetu ule mkubwa. Eh, unafishiki hivyo. Kwani wewe piki yako na wewe kweli. Sasa hiyo utaona acha kimeendwa kwa hiyo. Ona sasa. Sio utashiwa mtu anakupigia. Yaani bibi yangu na wewe. Tutakuniona. Tutaenda kwa Nairobi na hiki kitu. Unaona? Wote uchuna unaanga mnaanga na Nairobi watu wanapanga na sasa kufanya. Aje. Mimi ile wamesema ukienda kwa Nairobi. Hebu piki yako ile kijana yetu wewe ni mnaelewana. Uongea yako na ile kijana yetu. Lakini unachoya haitaonekana yako hadi mama. Sasa acha unaona inaitana hata asiki. Asiki. Asiki hata simu. Ata ai ata Chicago. Ata siki sema sasa huyu utachua cha sawa. Hebu tujaribu. Jaribu huko kwa ndani tena. Jaribu. Unasikia na itana? Inalia tu. Inalia tu. Ata siki simu. Ai. Hai. Eh. Hey. Ai ye huyu. Mama. Ata siki hapo kwa ndani. Tutampigia hapo baadaye. Sasa unasema kwa aje? Lakini ninasema hapo. Mtoto wako ameniambia hii. Najua nimepanga kutaenda na yule. Nikajua tuwezi tembea yako. Sasa unajua Nairobi ni kwa watu wale wakubwa wakubwa. Sasa sisi kama maskini tunaona Nairobi kufanya. Najua tunaenda kwa kuona wewe ukusikia yako. Ati watu wanaenda kwa State House. State House. Si mimi nilisikia State House ni wale vichana wanaandamana ndio wanaenda kwa kwani sasa hapana oye. Sisi ona vile tumeseka alafu unasema ati tunaenda State House. Si unajua wale vijana wametutengenezea huko. Najua wazee tunaenda. Wewe unaona hata hiki kiatu ule kijana yangu ule Brian alibaya hiki kiatu Nairobi. Sasa kununua ingine huko. Na huyu mtoto wangu huyu unaona hapo ile tuko sawa. Tuko sawa, ajiona kokote mwenye kunaka. Eh mama. Ah, wewe unafanya hata nasikia kucheka. Ah, wewe niache. Wewe unafanya hata nasikia kucheka. Lakini unajua hapo tu ni. Ah, wewe. Wewe hiyo ya wewe. Una shida ile kwani mimi nasikia kama wewe unafanya cheka. Si unajua hapo tu ni. Wewe unaletaka hiyo mimi wewe. Unaona ni wewe unafanya na cheka au si na cheka. Na unajua hapo. Unajua hapo nini? Nilikuwa na kwambia kama ndio. Unajua hapo huyu mtoto amekuwa mkubwa. Yeah, mbona mbona? Najua watoto wetu 14 hawa. Najua nilikuwa nataka iko tuongezee kwa tungine hivi. Si utafanyako hivi tupate kingine. Ah, sasa hii ni mapema. Huyu mtoto anaona kwenye na hii uchumi kwa alafu ndio nataka tuongeze mtoto mwingine. Si unajua kwa tuko na mahindi na mkombero bado. Bwana jana sori na mahindi. Sasa mtu anataka kula mkombero peke yake. Bona. Tamaa. Hapana, mimi sitaki. Unajua hapo nilipeleka kwenda ng'ombe ngapi? Ah, wewe sana sori na ng'ombe. Acha nasema. Si wewe ulikuwa tunasema peleke kwetu ng'ombe. Kwani sikati. Haki sikupigangi hata. Ah, mimi sitaki sori na ng'ombe. Hata kama wewe ujibu wangu ujuange. Ah, kuongeza sasa hivi mtoto mwingine ni mapema eh. Kwa kwanza ona venye uchumi wa Ruto venye imepanda. Hakuna. Ngoja nisikilize. Hakuna huko. Kamengia. Ah, haki yoyewe wewe. Ah, wewe acha una ngoja nione. Unajua Mama na mimi kwanza ndio nimekasirika alafu unanichekesha tena. Mimi sitaki mchezo wako. Hapana, sinachekanga. Hawa sana na mimi. Unajua kwa kitu. Unajua ngapi tukienda? Kwa wapi huko? Basi unajua wewe, naenda wewe. Asinachuanga. Kwani ndani sichuanga? Mimi nachuanga. Kumbe. Kani kumbe nachuanga. Eh, mimi nachuanga. Kwenye stakangi tuko kuambia. Kweli mama. Ah, mimi stakangi. Ndio maana napenda wewe hata nimeni. Mimi hisi. Tumesema tu bibi yangu ananipenda.
acha nipepee yeye ataniletea mtoto mwingine. Si tukifikisha watoto unaona 14. Kifikisha kwa tu wale wanakuanga 20 21. Eh. Aki hao wanakuwa 21. Hiyo sasa wanasemanga hivyo. Unions hao sasa takuwa iko na mali. Ndio. Kwanza wale kutana yetu mkupo unaona venye hapo tulimsomesa. Tulimsomesa. Unaona yule bibi yake vile anatembea na yeye. Huyu ile kijana yetu. Anakaa ni yeye. Eh ni yeye. Na sita haina neno. Sina hata ile mtu wa. Sita haina neno. Nilijua tu yeye anaanga na yeye tu. Haina.